watafuata masista, alafu wanafunzi, na sisi wengine wa Kristo tutafuata. Kwa furaha na shukrani ya sherehe hizi, naomba tusimame zote na tuweze kuimba. Hata makofi pia ni sadaka na ni matega. Basi tutakuja kwa laini tatu. Tutakuja kwa laini tatu. Laini tatu.
utawa wa sister Emmanuel Jebitok na sadaka yao ya kipekee. Walimu wa sister Stephen Koichoi Secondary School wanashukuru Mungu kwa ajili ya sister Emmanuel Jebitok. Asante sana walimu na familia nzima. Nashukuru Mungu kwa ajili ya sister Emmanuel. Sasa ni wakati wa mama na watoto wao. Bye.